You know, when the anointing of God is in the house, we cannot be economical with our worship. The economy may be tough in the country, but the economy of God is fully functional. Something. If all you want to tell him, God, you are good. All you want to tell him, Father,
And when he woke up in the morning,
hakumuzia bicycle. Alipoona kesho yake hakuna baiskeli. So he got on his knees after watching another problem, you know, that was on fire. Akaangalia kipindi kingine ambacho kilikuwa moto sana, akapiga magoti tena. Dear Jesus, akasema, "Ee Bwana, I declare my need for a bicycle." Ninatangaza hitaji langu kwa baiskeli. It should be exactly blue in color. Iwe color samawati. And I want it there by 5:30 tomorrow morning. Amen. Na kesho saa 11 na nusu niipate. Amen. So he woke up in the morning. Akaamka asubuhi. And there was no bicycle. Hakukuwa na baiskeli. And so he started poking around the house. Akaanza kutembea nyumbani kwa nyumba. And either the mother was a Catholic or something. So, you know, he's looking in the mother. The mother just sees him busy. The little boy is looking through the house. Nikidhani mamake alikuwa mkatoliki. Literally, he's trying to chifukua na kutafuta. Tearing things apart. Anatafuta vitu akivunja akivuruga. So in a few minutes, the mother saw him lift, you know, the statue of Mary. Na kwa dakika chache akaona yule kijana amechomoa ile sanamu ya Maria. The mother of Jesus. Mamake Yesu. Because now things are crucial. Kwa sababu mambo yamekuwa mbaya. So the mother saw him tuck the statue of Jesus underneath his arm. Na akabeba ile sanamu chini ya mkono hivi. And the boy took off to the woods. Na akatoka akaenda kule nje kwa miti. And in about 15 minutes. Baada ya dakika 15, the boy came back to the house running. Kijana akarudi akikimbia. But the statue of Mary was missing. Na hakuwa na ile sanamu sasa. And he went straight on his knees in his bed. Akapiga magoti tena. And he said, "Dear Jesus, kasema Bwana Yesu, if you ever want to see your mother again, Jesus is saying, if you
you are truly committed to learning about me, yes, sir. Baada ya kwanza inawashinda, amen yenu sasa leo. Kumbe ni kweli wanawashinda kusema amen. Is that true? Can somebody say amen? Come on, is somebody alive, say amen. If you learn about me, ukijifunza kunihusu, if you know about me, ukijua kunihusu, then basi you will know the truth, utajua ukweli. Then he said that if you are truly my disciples, if you remain faithful to my teachings, so not only are you a disciple, but you remain siwe tu mwanafunzi lakini huwa mwaminifu katika mafundisho ya Yesu. Can somebody say amen? Hallelujah. I don't know how this message will go, but I want to talk to the church. Sijui kama huu ujumbe utaingia vizuri lakini nataka kunena na kanisa. Can you say thank you, Bisho? I want to talk to the church. Nataka kuzungumza na kanisa. Because people, and it's not just in Kenya, all over the place. Na sio tu Kenya, kila mahali ulimwenguni. What you hear people say is that preacher said. Kila unasikia mtu anasema ni mhubiri. This preacher said. Ukileta mafunzo mengine ati sisi tukiwa
kumjua Yesu. Hallelujah. Bwana asifiwe sana. Amen. Nimesikia makanisa yamekuja mpaka mingine ambao ni wanawake peke yake ndio wanaenda. Eh? Na kuna vile hiyo maombi yanafanyika huko ya kipekee. Ukijua Yesu, mtu akikuja na mafunzo ya Yesu kwa ya kweli unasema hiyo si ya Yesu. Hallelujah. Kama ni ya kimwili unasema hiyo ni ya kimwili. Can somebody say amen? Amen. You may have an inheritance. Unaweza
But if nobody ever told you you have an inheritance, lakini ikiwa mtu hajawahi kuambia uko na urithi, it cannot help you. Haiwezi kukusaidia. You may have a land somewhere. Ukweli ni kile ambacho kiko sambamba na mawazo, tabia, utukufu na mambo yote kuhusu Mungu.
Even more to the point is this. Truth is the self-expression of God. When we hear God's truth, it expresses who God is. If Jesus is the Son of God, and God has sent him to us, and he says he's the truth, then through Jesus the truth of God has been revealed. Amazing for me as a
a kid seeing another adult chasing another adult, and especially the bully
Wacha watu wamesengenyo na kicheko na nini na wambo wa midomo. Mungu hachelewi. Kwa wakati una tena Mungu humwajia mpaka celebration imewekwa. Wale watu wanasema si tulisema ndio baba anakuja. Yeye kuja tu. Bila nimesema sio kujidhihirisha lakini kujionyesha. Wakati mwingine Mungu akikuja mwisho hivi anakuja kulinda. Bwana asifiwe. Akakuja Mungu akaingia. Unajua kile watu walianza kusema? Tuliwaambia Mungu karibu na kanisa. Can somebody say amen? Not only that, but when God wanted to move, now we wanted to possess the place. The lady and we said, we want this extra portion here. The first words from her mouth. And then the kanisa too. This money will be expensive. This money will be expensive. Inaweza kuwa expensive. Lakini Mungu yule tunaabudu ataweza. Amen. Nilikuwa nasema kwa imani sadaka haikuwa ya kutosha, lakini nikajua Yesu Mungu alisema miaka miwili iliyopita atatenda. Kama ameangusha biashara atapata pesa ya kurenti. Amen. Can somebody say amen? Amen. Nikamwambia ataweza. Wewe leta niambie. Tukaingia mara moja. Wapendwa, kuna wakati mwingine ni imani ndio inafanya kazi. Unashindwa, umeteswa na watu, umepigwa na majirani, umepigwa na watu kule nyumbani, watu wamekunyang'anya nini, wamesema mambo juu yako, watu wameenda kwa warogi, wakaenda mpaka Tanzania, wakaenda mpaka wapi. Achana na hiyo, hakuna kitu. Huyu jambo huyu naona tukimwabudu, akianza kushughulika, watu watawatakilia. Mtu aseme amina. Niliambia watu asubuhi ya kwamba babangu kuna mganga alikuja kule nyumbani. Akakuja kwa jirani. Akakuja kusema je, vile alikuwa akamleta atatengeneza tengeneza. Sijui anatengenezeka na mganga gani hivi alikuja kutengeneza. So nilipokuwa na kunaunda vitu zake akasema ameonyeshwa. Mtu aseme ameonyeshwa. Na wanaonyesha wao kila saa na wanaonyesha vitu vyote. Akaonyeshwa ati yeye. That is a score in our home. Kuna kichwa kiko pale nyumbani kwetu. He said that this woman is a very good woman. Sema hii boma ni boma nzuri. So he sent somebody. Akatuma. Go and tell this person. Enda waongee mzee. He's got good children. Ako na watoto wazuri. But in this family. Lakini kwa hii familia. There is a skull. Kuna has been buried in this home. Kuna kichwa cha mtu kimezikwa. Somewhere around the gate, so when people come. Karibu na lango. Children come. Watu wakiingia. The family comes to this place. Watoto wakiingia. There is a problem that's affecting everything. Kuna shida inagusa kila kitu. And he said, okay. So what did he say he should do? He said, if you go to him, he will organize. He will take care of things for you. And he said, thank you. Then he told him. So I have a message for him. Go and tell him. If he knows, and if he can see the person who brought him, has washed everything. Jesus already organized it.
went back. He told them, God, never say a word again. Listen to me, brethren. We are built on the foundation of God's word. Somebody say it.
Amen. Actually, hii lazima niingize mara kwa naongea na wewe akaniambia, unajua kuna hizi vitu zinatumwa siku hizi kwa Facebook hapa zinatumwa kwa WhatsApp hapa zinatumwa wapi? Na sijui zinatoka kwa wahubiri gani? Anakuambia hii kitu Mungu ndiye ameleta. This is a fresh word. You read it through and if you love me send it back to me and send it to 10 people. If you don't, something is going to happen to you. Sipowatumia watu wengine 10 jambo litakutendea. You cannot share. But please don't control people with fear. Somebody say hallelujah. Hallelujah. Knowing
kujua, and building. Na kujenga. Don't just know. Usijue tu. Build on it. Ujijenge pale pia. Build on it. Jenga juu yake. Build your foundation on it. Jenga misingi yako juu yake. And don't allow yourself to be shaken. Na usikubali kutikiswa. Can somebody say amen? Come on, let's give the Lord a good hand clap here. This is happening. Come on, let's give God praise. Let's give God praise. Let's give Him praise. Let's give Him praise. Father, we thank You. We honor You. We magnify You. Come on, give Him praise in this place. Give Him praise in this place. Hallelujah. Bow down your heads and close your eyes for a minute. Every head bowed, every eye closed for a minute. Every head bowed. Thank You. Thank You for coming out this morning. The presence of the Lord is here. You may be here this morning. You have not given your life to Jesus. When you say, Bishop, I want to know the Lord. I want to know Jesus. I want Him to come into my life. I want Him to change me. I want Him to transform my life. I don't know Him, but I want to know Him. Anybody here this morning? That you came to church, but you don't know Jesus as your personal Savior. Or maybe you're a backslider. And you're saying, Bishop, that's me. I want Jesus in my life. If it is you, come on, you please, I want to pray with you. We would like to lead you to the Lord. Don't go back without knowing the Lord. Anybody here this morning that you want Jesus as your Lord and personal Savior? Just lift up your hand and we will pray for you. Anybody, raise your hand. You want Jesus in your life? You want to be born again? You want Jesus to come into your heart? Raise it up high so I can see it. Thank you. I see that hand. Anybody else? Maybe you're a backslider. Anybody else? Lift up your hand. Anybody else? Lift up your hand. Anybody else? Yes, I see that hand. Somebody else. Come on, come join me here. I want to pray with you. I say yes, yes, Lord. I say yes, yes, Lord. If you're still out there, come. I say yes, Lord. I say yes, kwa sababu ya injili inayoweka watu huru na
tunasema ni asante kwa kukamilisha kazi yako ya msalaba katika jina la Yesu Kristo nimeomba. Amen. Amen. Wapenda tuwapigie makofi na tuwakaribisha. Asante sana kwa kumpokea Yesu. Asante sana kwa kumpokea Yesu. Sikizeni tukimaliza ibada tafadhali viti hivi vya hapa mbele kama mtaweza kukaa hapo. Wapendwa hao watakutana nanyi tu dakika chache uweze kuwapatia instructions ya kuwasaidia vile mnaweza kuwa katika Kristo. Sawa? Msiende bila kuwaona. Wapendwa tupigie makofi tena. Amen. Amen. Hebu tusimame wapendwa. Kingdom business in Kenya. I pray the same faith, my Lord.
Akina dada kuna kutana.